Nakukaribisha sana na hii ni J Vision Lab from concept to impact. Na siku ya leo nakwenda kuelekeza namna gani unaweza kudesign simple birthday flyer au poster ya birthday kwa ajili ya picha zako, ndugu, jamaa na marafiki, or even kazi ambao maybe umepata kutoka kwa mtu. So cha kwanza kabisa, kabla ya kuendelea, hakikisha kwamba umesubscribe, umelike, umecomment ili uendelee kusupport kabisa kazi yetu ndogo tunayoifanya. Utajifunza mengi sana katika channel hii. Basi fuatilia process zote ninazozifanya. Cha kwanza nitadelete hizi text. Kinachofuata utabonyeza kwenye vidoti vitatu hivi hapa kwa juu, then utachagua image size. Kama unavyoona hapo image size utakliki, na upande huu wa kushoto kabisa hapa utafuta na utaweka 1094 au 1094, then utaklik okay. Na background yetu ipo tayari kwa ajili ya kuanza kudesign poster yetu. So utakachokifanya, utakuja utabonyeza kwenye alama ya kujumlisha kwa juu hapa, then utabonyeza from gallery. As you can see, mimi tayari image zangu nimeshafuta background. Image ya kwanza kabisa ni hapa. Nitachukua nyingine. Process ni ile ile kwenye kuimport image kwenye application yetu ya PixelLab. Nitachukua na nyingine. Jaribu kuona na vuzi size hapa kutokana na vile ninavyotaka mimi. Nitachukua na ya mwisho kabisa. Ngoja tuone kwanza kwenye hizi ambazo nimechukua hapa, tujaribu kuziposition, na kama hazitokaa vizuri basi tutachukua picha nyingine. So cha kufanya kabisa, oh my god, utabonyeza hapa kwa juu hapa kwenye hichi logo au kialama hichi hapa, na nitaficha hii picha ya kwanza hii hapa. Nitabonyeza hapa, then nitadili na hizi picha mbili. Hii ya kwanza nimepata idea kwamba, nimeshapata idea. Nitakuja nitabonyeza hapa, then hapa kwenye crop, na then nitabonyeza hapa okay. Na picha hii nyingine nitaiacha hivi hivi, isipokuwa tu nitaikuza. Nadhani unaona ninavyoikuza hapo. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia sana kwenye PixelLab, unapokuza picha kama hivi inakuwa ina reduce quality. So ku maintain quality iliyokuwa nao mwanzo, unafanyeje? Una copy. Kama unavyoona image yetu imekuja na quality ambayo ni nzuri, then nitafuta hii ya kwanza na kuposition hii ambayo nimecopy. Nitaiposition kama hivi, then baada ya kuwa nimeposition nitabonyeza hapa juu na nitailock, then nitagusa hii nyingine hapa, nitaikuza kidogo. Baada ya kuwa na yenyewe nimeikuza, nitaicopy, then nitafuta hii ya kwanza, nitaiposition hapo. Baada ya kuwa nimeiposition, nitabonyeza hapa tena na kuja huku na kuilock pia. Na after kulock hiyo, process iliyobaki ni hii image ya mwisho. Nitaibonyeza, then nitakuja nitaiondoa, maana nilikuwa nimeificha. Utabonyeza kwenye hichi kialama cha jicho hapa,
picha yetu itakuwa tayari tunaweza kuiona. Na baada ya hapo utakuja utascroll, utakuja utabonyeza hapa to front. After kuileta hapa to front utaikuza kama hivi. Kama unavyoona, then nitakuja nitabonyeza hapa kwenye relative position, nitabonyeza hapa ili kuhakikisha kwamba inakaa kwenye usawa mzuri. Then nitailoki, nitabonyeza hii hapa ya pili pia, tajaribu kuiposition vizuri. Nitaiposition vizuri kama hivyo, na nitakuja kwenye hii nyingine hapa nitaiposition vizuri pia ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo ni mazuri. Kama hivyo, na hii hapa nitaiposition vizuri kama hivi, nitaisogeza ili ilete maana na ipendeze, ivutie. So itakuwa kama hivyo, then nitaishusha kwa hapa. Baada kuwa nimefanya hivyo, kitakachofuata ni okay. Kama unavyoona image yetu moja upande huu hapa haijakaa vizuri, kwa hiyo nitajaribu kuiposition tena. Nitaiweka kwa hapo, na hivyo basi itapelekea hata nyingine itabidi tuiposition vizuri pia. Kama hivi. Hapo nafikiri kila kitu kipo kwenye mfumo. Then after hapo kilichobaki hapa ni kutengeneza background yetu nzuri inayoendana na picha zetu. So utakuja utaklik hapa, utabonyeza hapa kwenye color. Baada ya kumebonyeza kwenye color, utabonyeza hii alama kujumlisha kwa hapa. Then utakuja utabonyeza kwa hapo juu. Utaklik kwenye image yetu na utachagua rangi hii hapa ambayo ipo kwenye kiti. So itakuwa kama hivi. Tunarudia process samani. Tuchukue rangi ya kofia hii hapa. Tumeichukua kama hivyo. After that tutabonyeza hii alama ya kujumlisha na kuipunguza kidogo. Kama hivyo. Baada ya hapo utaklik hapa kwenye check mark. Baada ya kuwa umeklik kwenye check mark, kitakachofuata hapa kabla kuanza taratibu za kufilter image zetu hizi hapa, so utabonyeza anyway kwenye screen anywhere. So utakuja utabonyeza hapa kwenye alama ya hichi kidude cha katikati, hichi icon, utabonyeza kwenye shape yako itakuja kama hivi. Baada ya kuwa shape imekuja kama hivi, utakuja utaiposition hapo, then utascroll down, utakuja utabonyeza hapa kwenye color kwenye gradient kama unavyoona hapo, na utabonyeza kwenye alama ya kujumlisha. Baada ya kuwa umebonyeza kwenye alama ya kujumlisha, utakuja utabonyeza upande huu wa kulia, utabonyeza kwenye hichi icon cha kwanza hapo. Utafanya hivi, utadrag hivi, then itakuwa ni black. Utakuja utabonyeza upande huu wa kushoto, utabonyeza kwenye hichi icon cha rangi hapo, utadrag, utapeleka hivi ili iwe transparency, then utaklik okay na itakuwa kama hivi. Baada ya kuwa hivi utabonyeza okay na utafanya hivi. Utaifanyia hivyo. Check mark. Then utaichukua hii hapa, utaibonyeza hii, utaklik hapa kwenye copy, utakuja tena, utakuja utaiposition kwa hapa chini kidogo,
utakopi tena, utakuja kuibonyeza kuweka kwa chini kidogo, utakopi tena, kuja kwanza ni position vizuri hii hapa, utakliki tena, utakuja utaiposition kwa chini kidogo, utakopi tena, utakuja utaiweka inapotakiwa, then utaiposition vizuri, utabonyeza hapa kwenye relative position kwa hapa, utaiposition vizuri hapo, then here we go. Utabonyeza hapa kwenye kidude cha layer, utaloki kwa kubonyeza hichi icon cha kufuli. Then baada ya hapo, hizi shape zetu ambazo tumezifanya kwa gradient, tutabonyeza ya kwanza hii, utakuja utaibadili rangi, utascroll, utaenda upande huu, utabonyeza kwenye color kama hivyo na kuchagua hii color ambayo ipo kwenye background. Utakuja tena process ni ile ile kwenye hichi shape cha pili, utabonyeza kwenye color, unakuja unaweka rangi hii hapa. Unakuja tena, utakuja kwenye hichi shape cha tatu, color, rangi ni hii. Okay, kumbuka hii ni simple birthday poster birthday. So baada ya kuwa umefanya hivyo, utasaini zote hizi, utabonyeza kwa hapa juu, then utacheki zote, utazikubali, utazisign kama hivi, utabonyeza kwenye hichi icon ili kuzimerge. Baada ya kuwa umezimerge, utascroll pande huu, utabonyeza kwenye position, utapunguza na kuzishusha chini kidogo. Then mpaka hapo utakuwa tayari. Utapandisha kwa juu kidogo kama hivi, then utadrag hivi na mkono, utavuta kama hivyo, utapunguza, then utakuja kwenye relative position hapa, utaiposition. Okay, right. Baada ya hapo utakuja upande huu, utaloki. Process inayofuata kabla tujaanza kuandika text au kuweka maandishi ni kufilter image zetu. So utakuja hapa, utakliki kwenye image ya kwanza, utakuja hapa, utascroll, utakuja kwenye color filter hapa, utabonyeza. Then baada ya kuwa umebonyeza, utakuja hapa kwenye saturation, utaongeza kidogo saturation. Kwenye brightness utapunguza, na kwenye contrast utaongeza. Punguza brightness kidogo, punguza saturation. Utakuja kwenye image ya pili hivyo, process ni ile, utakuja kwenye color filter. Utaongeza saturation, punguza brightness, utaongeza contrast. Utakuja kwenye image ya tatu ambayo ni ya mwisho kabisa, utakuja kwenye color filter, utaongeza saturation kidogo, punguza brightness na kuongeza contrast. Punguza saturation kidogo. Okay, there we go. Baada ya kuwa umefanya hivyo, sasa ni muda wa kuweka text zetu au maandishi. So unaanzaje? Hatua ya kwanza kabisa, utabonyeza kwenye hapa kwenye A, utabonyeza text kama hivi, utabonyeza kwenye hichi kialama cha peni hapa, then utabonyeza hapa, utaandika happy, utadrag kama hivi, utascroll upande huu, utakuja kwenye font hapa,
utakuja hapa, nitakuja hapa kwenye recent. Font ninayotumia mimi inaitwa Best Life, ndo font nitakayotumia. Nitaklik okay. Okay, kama hivi. Then nitakuja nitascroll, nitaklik padding left, nitafanya hivi, na right nitafanya hivi. Then baada ya kuwa nimefanya hivyo, utakuja upande huu na kubonyeza kwenye style hapo, utabonyeza kwenye B ili kubold text yangu. Then nitapunguza kidogo, nitaiclick hiyo text, nitascroll na kubonyeza kwenye relative position. Nitabonyeza hapa ili kuiposition kati. Baada ya hapo nitabonyeza text tena, nitakuja hapa, nitabonyeza kwenye hichi kialama cha pen, delete na kuandika birthday kama hivyo. Then nitabonyeza kwa hapa birthday. Nitascroll pande huu na kuja kwenye fonti, kuchagua fonti ambayo nataka kutumia. Kwa mimi nataka kutumia Montserrat Black. Na kama hujui namna ya kuadd fonti kwenye application ya Pizza Lab, unaweza kucheki previous video, nimefundisha namna gani ya kuadd fonti kwenye Pizza Lab na jinsi ya kudownload, so that unaweza kutumia fonti ambayo unataka. Lakini pia kama utahitaji collection ya font, unaweza kutagi hapo kwenye comment ukaandika kwamba unataka fonti, na nitakuwekea mawasiliano yangu kwenye description, so that unaweza kuongea kupitia WhatsApp nikakusendia collection ya font. So then click okay. Kama unavyoona text yangu ya birthday ndio hiyo hapo. Then nitakliki kwenye hii happy, nitaipandisha juu kidogo. Birthday yenyewe nitaipandisha juu kidogo kama hapo. After that, hii happy nitakuja nitabonyeza, scroll, nitabonyeza to front mpaka hapo iko to front. Scroll na kuja kubonyeza hapa kwenye shadow, then nitawasha shadow. I think unaona kinachotokea hapo. Nitabonyeza hapa kidogo okay, right, then nitaklik okay. Na baadaye nitabonyeza birthday, nitascroll, nitakuja kwenye color hapa, nitakliki kwenye gradient. After clicking kwenye gradient, nitabonyeza hapa kwenye alama kujumlisha, nitabonyeza upande wa kulia color, nitaenda hapa. Angalia navyo drag hichi kidude ili kupata rangi naitaka mimi. Then nitaileta hii, nitaidrag upande huu okay. Nitakuja upande huu wa kushoto, nitabonyeza kwenye icon ya color, nitaipeleka, nitadrag upande huu. Then nitaidrag upande huu. Then okay. Kama unavyoona hapo nimeweza kutengeneza gradient yenye rangi mbili. Then baada ya hapo nitaklik okay. Okay, kama unavyoona hapo maandishi yetu sasa hivi yanavutia. Happy birthday. Happy birthday. Nitakliki kwenye happy, nitakuja kwenye shadow hapa. Shadow. Nitaongeza hii blue radius. Nitabonyeza hapa kwenye black. Nitakuja nita-enable hapa kwenye outer glow. Then nitapunguza blue radius offset X. No, let's deal with X, offset Y. Opacity, tapunguza opacity kama hivyo. Opacity 46. Outer glow blue radius tuongeza kidogo. Then okay. Nafikiri umeona hiyo effect. Hakuna lazima wa kutumia Photoshop ili upate effect kama hiyo, unaweza kutumia smartphone yako tu. Nitabonyeza birthday, nitakuja kwenye relative position, nitaiposition kati kama hivyo.
Then baada ya hapo nitakuja nitabonyeza hapa hii alama ya grid hapa kwa juu kabisa. Then nitakuja nitabonyeza hapa follow the process, please don't skip any part of this video. So utafanya hivyo ninavyofanya mimi. Yeah, takuja hapa pia. Yeah, sijali, utanielewa nachokifanya muda si mrefu. Yeah, after kufanya hivyo, yeah, utakuja utakliki kwenye hichi kidude hapa, then utakliki kwa hapa na utabonyeza hapa kwenye hichi shape cha kati hapa, shape. Utaposition kama hivyo ninavyofanya mimi. Radius utaweka 2. Utabonyeza hapa pembeni, utabonyeza tena shape, utabonyeza, utaileta upande huu hapa. Yeah, okay, no, edit hapo, utaedit. Radius nitaweka 2. Okay, then nitabonyeza tena shape upande huu. Then radius nitaweka 2. Okay, here we go. Nitakliki kwenye shape hii ya kwanza, nitakuja kwenye color hapa, nitawasha. Nitakuja hapa kwenye gradient, tabonyeza hii hapa, then nitakliki alama ya kujumlisha, tabonyeza hichi kidude cha kwanza hapa kwa juu. Yeah, okay. Nitakuja kwenye shape ya pili hapa, nitabonyeza color, nitawasha cha kitufe hapo, nitabonyeza gradient, nitabonyeza alama ya kujumlisha upande huu, nitakliki kwenye hichi icon cha color, nitapeleka kwenye red, nataka iwe dark. Okay, nitabonyeza upande huu hapa, then nitakuja nitabonyeza hapa. Yeah, nitabonyeza upande huu color, nitadrag huku, nitaifanya kuwa transparent. Okay, then okay. Nitakuja upande huu hapa, nitakliki kwenye color, nitawasha, nitabonyeza alama ya kujumlisha hii hapa, nitakuja hapa juu, nitakuja kwenye nguo hii aliyovaa na kuchagua rangi hii hapa. Then okay, narudi hapa kati kidogo, kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Yeah, okay. Safi. Baada ya kuwa nimefanya hivyo, nitakuja hapa kwa juu, nitaloki kama hivyo, nitabonyeza hapa kwenye a text, nitaidrag kwa hapa, nitaandika mafanikio. Then nitakuja hapa, nitascroll kwenye fonti, na nitachagua Montserrat hili ninatumia Montserrat black. Okay, na nitakuja reduce kama hivi, nitaipunguza size. Yeah, nitaiposition, ngoja ni position. Kwenye position hapa nitabonyeza. Yeah,
nitaiposition kama hivyo. Mafanikio, uzima, nitakuza kama hivyo. Nitadelete, nitakopi hii hapa, then nitaileta kwa hapa. Mafanikio, uzima, tuone size yake. No, nimekosea, sorry. Nitafuta, nitakopi. Maendeleo kama hivyo. That's right. Kama ulivyoona nimebonyeza kwenye position, nitaipanga kama hivi, then nitabonyeza kwenye color, nitascroll kwa chini kama unavyoona. Nitakuja hapa kwenye upande usioonekana vizuri, kuanzia hapa kwenye eleo, nitabonyeza black kama unavyoona hapo. Unajifunza namna ya kudesign poster katika njia ambayo ni professional. Leo then nitakuja nitaidrag hapa, nimekopi, nitaandika Baraka. Guys, niko faster, sitaki video ndefu sana. Baraka, then nitaikuza kama hivi. Process zote hizi tushajua namna ya kuzinani. Let's say tuseme nini? Tuandike nini guys? Hey, oh my god. Okay. Maarifa, let's say maarifa. Nitaikuza kama hivi, then nitaiposition kwa hapa. Nitakuja kwenye color, nitaipatia rangi black. Nitaipatia rangi hii hapa, then nitascroll ili niweze kuiarrange kama hivyo. Hata hapa kwenye maendeleo nitarudia leo niipe original color ya background. After that, baada ya kumaliza hatua hizo, hapo utaweka quotes. Utakuja utabonyeza hapa kwenye A, kwenye quotes. Kuna quotes nyingi sana hapa. So utachagua hii hapa. Ukishafikia hapa, mimi nachagua hii hapa for instance. Utaipunguza size. Nitakuja kwenye size hapa, nitaipunguza. Let's say 15, 16. Nitaidrag kama hivyo. Okay, nitakuja kwenye font na kuchagua Montserrat, but sio kama ile tuliyotumia mwanzo. Sasa hivi tunatumia Montserrat light. Okay. Utaikuza kama hivi. Utascroll pande huu, utakuja kwenye align, utabonyeza upande huu. Position hapa. Utakuja upande hapa kwenye position. Okay, there you go. Then utakopi hii happy. Utaloki kwanza hizi ambazo tumetoka kudesign sasa hivi. So utakuja hapa kwenye happy, utabonyeza hapa ili kukopi. Then utaiweka hapa kwa juu. Utadelete, utaandika
we wish you. Then okay, after that kisha kwa kama hivi uta scroll pande huu, utakuja kwenye shadow, utaizima. Okay, after kuizima hapo, utachokifanya cha mwisho utakuja utabonyeza to back. Okay, utaiposition kati hapo, utashusha kidogo kama hivyo. Yeah, here we go. After that, baada ya kuwa umefanya hivyo, check this out. Unachokwenda kufanya, bonyeza hapa, bonyeza kwenye draw, pen size let's say 40, smoothness weka mwisho, blue radius weka mwisho. Then utaandika anywhere on the screen. Let's say utaipa rangi nyeupe. Oh, what's this? Let's click hapa undo. Utabonyeza rangi nyeupe, then utachora kitu kama hichi. Utabonyeza hapa okay. Kama unavyoona, utakuza kama hivi. Kisha kuza kama hivi, utabonyeza to back. After kuibonyeza to back, utascroll, utakuja kwenye opacity, utapunguza. Then ukishapunguza, for me napenda add lens flare, lakini mpaka hapo design yako imekuja. Let's say mimi nitaweka logo yangu kwa hapo. This week, where is my logo? My logo is here. Then nitabonyeza hapa rounded. Okay, nimereduce kama hivyo. Then nitakuja nitaiweka kwa hapa. So nitaibonyeza, nitaipunguza tena. Ya size ndo nzuri. Kumbuka hii ni JVision Lab. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare na marafiki. Kumbuka katika channel hii utajifunza mengi sana kuhusu graphic design, motion graphics, AI na mengi sana kuhusu technology. Even web design utajifunza kwenye channel hii hapa ya JVision Lab. So see you in the next video. Tada! Baada ya kuwa umefikia hatua hii hapa, hatua ya mwisho kabisa ni kuexport image yako. So utabonyeza hapa, ngoja ni save kwanza kama project, ili kama kuna kitu nitahitaji kumodify baadaye basi naweza. Taandika hapa birthday. Okay. Then nitakuja nitakliki kwa hapa. Guys, kuna kitu nimesahau, sijaweka jina la mhusika. So let's say bonyeza hapa kwenye a text. Nitakuja nitaweka hapa, nitaedit, nitadelete, taandika Stan. Ndo jina la mhusika. So nita reduce kama hivi. Then nita scroll, nitakuja upande huu kwenye font. Nitaweka Montserrat.
nita reduce size. Yeah. Then nitakuja nitaika grid. Yeah, kama tulivyofanya hatua za mwanzo. Hatua za mwanzo nita position kama hivi. Yeah. Nitabonyeza hapa. Nitabonyeza hapo. No, what's wrong? Okay. Kana kitu nimekibonyeza. Okay, I got you. Nitabonyeza hapo, nitabonyeza kwenye shape. Nitaiposition hivi, shape hii nitaipa rangi hii hapa. Okay. And then nitaiweka to back. Let's say to front. Then nitaweka chini ya jina hili la Aston. Then hili jina nitaliweka kwenye rangi hii ya background. Okay, nafikiri tumejifunza na namna ya kuexport image yetu wote tunajua, isipokuwa tu shape hii nitaiedit mimi. Nitaweka radius ya 3. Yeah. Okay. Yeah, hatua ya mwisho ni kuexport, save image, PNG, Ultra, save to gallery. Ina save. Okay guys, see you in the next video.